Siasa ni gochia wataanza sama tanga yoko mwenye mwalimu Madam Teresa Nyavoke Nyavuti weke nyorokia gesene no Award ya Township webunge ya West Mugirangi ya County ya Nyamira Matanga ikiranuamo nabarai awagati ya wamo senator we County ya Nyamira Okongo Mogeni Mujumbe webunge ya West Mugirangi wa Steve Mogaka Aba MCA abuo wanyarakaba kukwane la siasa chie County ya Nyamira Mwene chie bunge ya West Mugirangi It is shame on us Kenyans Mwalimu anaenda mbiguni na anawacha pesa zake ambazo alikuwa anastahili kulipwa kulingana na CBA agreement. And the only honor we can give to this great lady and all the teachers in the Republic of Kenya is to honor the CBA and settle the arrears for all the teachers, including those who have departed. How I wish that my brother Jabut atapata marupurupu yake kulingana na CBA agreement kwa niaba ya bibi yake ambaye ameenda zake. Watu wale wana hospitali ya wamama kama ile ya mama Rusi na Iron. Wana roho choke rodera na rice rice tunataka hospitali ya mama. Waende tawara na baby. Mugaba na gai uwe data wana waranga mama na mange na mira waza wele kuita ya mama. Waende Bona moto kireta dogo nyaraka bana watenga mimi yo isirezi ni naomba chikoni lakini abantu walimo kale ingasi ne governor ministers chief officers wenda mokonye gama na bakonye Nyamira ato siege te kurwa yo abantu boito ba kule mono because Nyamira it matters of health Nyamira ni kitu kile kiwa bagasi Mayoko kai, kende nkei. Nate yu nongi gama na yeito. Nonyo vete, osoete una aswante, ato kore de gas. Kakele prese, vya achire tago, saburo, bago. Onye obo gambi kwa asinira bagaka, obo gambi ya bangi nantoro. Ante ento isa ina bangi nantore maiga. Yonta kete koba tebi nga kotu aramu ama iso marole. Igo tuara mutokoro kumamama. Igo tuara mwanaba kungu nga ali mocheli. Ali asaba kungu toko genda. Aba kungu ntuwa toko enda tuwa nyorabana. Omosaja komosaja kama yogwana nga maali wa mama wanapatiwa watoto. Igo toko enda wana bakungu mami nto. Ndoko atike ya mtisi ya ito laiga. Ibu atoko li mogo nene sana. Chege ntongo saba omogambi. Saransa na leaders bande eyu KMTC eyu ebe upgraded etu ala chiko si chinyinge abantu bachega ke university ya yenda taibo eyu to kende ngote mwali na chaga oteba toe abali ega asia nyororo odenara utanche tia bali tuwe siga hasi nechi product chia bali eyu to kasa mwishimu wa Steve CDF unja amentu O 137 to 200 ni chibesti nyingi. Ka abana chibasari abalimu ebe basi ebe basi. E university nja chalaria tuare teruaria. Nara kote moga kani rafikiane. O Rusia kina keriaria. E kina tota ke tobe ke nkelikia nya moke kararenge speaker. Ah, 200 million in the university Eldoret, Bagache University. Kwa niaba ya Kisii County Government na Deputy Party Leader Mheshimiwa Governor Sibarati. Amesema kasi yake sasa ni kuunganisha na kukana Mheshimiwa William Ruto kwa sababu ya post-based government. Kuhakikisha ya kwamba wameleta umoja na kuleta watu wetu wa Kenya kwa jumla. Kuhakikisha ya kwamba hatuna sasa mambo ya ukabila ni maendeleo peke yake.